Chief, chapia riba ingine. Si mnanijua. Nilikuwa date na msupa na mabeste zake. Gafla binvu, mamoro fulani wakatuchafia meza na dishi ya bure. Nikauliza, mbona sianguki yangi vitu za bwerere? Msupa kanisho. Ukidai za bwerere, lazima udownload Betika app. Besti yake akadai. Ukidownload na uchezi na Betika app, unapata free bets. Ngoja kwanza. Free bet? Oh ya, kwani utambua mara ngapi? Kabisa! Hey! Ukibetika, unapata more! History imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa.